Mwaseneta we kaunti ya Nyamira, Commissioner Kongo Omogeni nigaiganirie serikali ya Kenya kwanza kwango ya okochora abo bisebe kyombe kya IEBC kira chikora abo choria si wodi chitabwa tyaba wakilishi nabo igo chibunge chinde okwana se wodi ya Nyamaye bunge ya West Mugirango kaunti ya Nyamira chinga kialinge kubwato kachiema asaba na bosa se kyombe kemo okongo nigatebiruna Tibaliko chia kukiria ekerabarai wataliko kora ama gendroa sisi county IMNC ya Kenya kunaba senator. Waniraba na inchi chinsemo cha Nyamaya ye gotoka se wodi ya Nyamaya ase bunge ya West Mugirango chinga kialinge kubwatoka mago cha se kiombe kiabo Kemboli self help group ase chinsemecho Senator we county ya Nyamira Commissioner Okongo Omogeni niganyaganire serikali kuango ya korosye kiombe kia IBC eligo korobo choli ase chiwodi chiri chitabwati abarai Sisi tunamuomba rais kwa sababu hao watu wa Nyamaya wamekaa hawana MCA tunamuomba afanye kwa haraka Achague wale ambao wanaenda kufanya maneno ya kuteua makamishana, awafanyie gazettement, waanze kutangaza hizo viti, wa makamishana wateuliwe. Ndiposa ikifika mwaka ujao mapema, mpate ruhusa kama wananchi wa Nyamaya, mchague MCA wenu. Sio itakuwa sawa? Boigo mo senator Okongo ni yabaga kwanera igoro yabarai ase county ya Nyamira. Mtoto yeti liwe lalari inene. Ase serikali yote kaunti ya Nyamira. Tunatawa kila mwanto akore gasi hai. Mugavana atokorele gasi. Kwa tokorela implementation ya project. Wabaya msie na waru wae uli waga wakore gasi hao ya oversight. Nyamabu kate chise yuri chiago na mspiko hao. Mtuvina warai, tuwe kando na wawo chora chispika ya hao. Dio mana babu gata ni dia ni dia mpumbe liko ma ingi dia uso wae wichi ni baga ulio kwa tena na mimi mtoe speaker ya Italia senate ingu toho joro mna wa senate ibona wae msie naruga ya uli baga wachole mo speaker mama nyo tokale na oversight ese county yaito ya Nyamira na sensemo ya serikali enene asensemo yokulika aborokia kusabali mwa sense ya Kenya kuna process hii inaendelea ya kuajiri walimu sio process inaendelea tunaomba serikali ihakikishe kwamba kuwe na uwazi na haki watu wasidhulumiwe kila mkenya ambaye yako na mtoto amesoma walimu wale wamekaa nje miaka mingi wapewe nafasi kuajiriwa kama walimu. Mweli weni kapaka kwa tebabu na tipaliko chikuwancha kweti ya lichiko lio komente miaka sobo gambi. Kutoka Nyamira kwa kauli moja tumesema maneno ya miaka saba atufanyi nini? Report ya Eta Television kurasa chinse mechiga chia Nyamaya ye gotoka se wodi ya Nyamaya se bunge ya West Mugirango imeye county ya Nyamira. Lieta lia na igonkoro kwa... Ogero Peter.